KTN News Kisumu. Maandamano ya siku ya Jumatano bila shaka lisababisha mauti, majeraha na hata uharibifu wa mali. Picha za nipe nikupe kati ya polisi na waandamanaji pia zilisheheni. Hata hivyo, kwenye hali hiyo ya taharuki kulitokea visa vya kijasiri, kuogofya na vile vile kuchekesha kwa wakati mmoja, kama anavyoarifu Dalma Sakali. Nagani watu ya Ruai. Siku moja kabla ya maandamano ya Jumatano, Rais William Ruto akitoa hati miliki za ardhi kule Ruai, Nairobi, alitoa onyo kali. Mnataka maandamano mengine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Na usienda mahali kesho. Kesho itakuwa moto. Kesho itakuwa moto. Jumatano hali ikawa moto kweli. Waandamanaji wakikabiliana maafisa wa polisi. Polisi waliwarushia waandamanaji vitoza machozi, nao waandamanaji wakionyesha umahiri wao katika kurusha mawe. Maafisa wa polisi wakiendelea kuwarushia waandamanaji vitoza machozi, waandamanaji walikuwa na maarifa yao. Achia mbali vitoza machozi, kulikuwepo na kliniki ya macho ya kuwapa afueni waathiriwa. Huyu naye alitembea kwa madaha gumosi, gupili, akapitana na maafisa wa polisi 11 peke yake kwenye barabara isiyokuwa na mtu mwingine. Ujasiri wa kupigiwa mfano huo. Wahudumu wa matatu nao waliokuwa wanaandamana kupinga pendekezo la serikali na kuwafanyia tathmini upya, walishiriki mchezo wa kuruka kamba katika stendi ya matatu iliyokuwa tupu kule Nyeri na Nanyuki. Wengine waligeuza barabara kwa uwanja wa kucheza soka. Umewahi fikiria kupikia chakula barabarani? Mwanaume huyu aliamua kupikia ugali katikati ya barabara. Not to beat them, not to. Mwingine naye akaamua kujifungia kwenye mlingoti kwenye Taifa Road katikati ya jiji la Nairobi, hatua iliyowapa maafisa wa polisi wakati mgumu kumkamata. Kule Emali, waandamanaji walijitokeza wazima wazima dhidi ya maafisa wa usalama, wakawashinda kwa nguvu na kuwafanya kutorokea usalama wao. Na kule Sondu, ng'ombe huyu alijipata pabaya. Waandamanaji wakakwepa naye. Waandamanaji huyu nusra apigwe dafrau na presha kubwa ya maji, akakwepa na kuendelea na shughuli zake kana kwamba hamna lolote lilokuwa limejiri. Huku maandamano nchini Kenya yakiwa kiwango kingine, mwanaume huyu alitaka kupata uhalisia kamili wa maandamano na hakukosa. Welcome to Kenya. Thank you very much, brother. Sakali Danmas, KTN News. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Mtazamaji, tuchukue pumziko fupi, tarejea tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali.